Suzi, hadithi isiyoisha sehemu ya pili. Wanasema kuna mapenzi ambayo huanza kama ndoto tamu, lakini kadri muda unavyozidi kusonga mbele, hubadilika na kuwa fumbo lisiloeleweka kirahisi. Wengine husema mapenzi ni furaha, wengine husema ni maumivu, lakini kwa upande wa Suzi, mapenzi yalikuwa vita kati ya moyo na akili. Suzi alipenda kwa dhati, aliamini kwa moyo wote, lakini hakujua kwamba kile alichokuwa kikilinda kwa hivyo mkubwa ndicho kitu ambacho kingekuja kumbadilisha kabisa. Hii si hadithi ya kusimuliwa na kumalizika. Ni simulizi inayoendelea kupumua, kuumiza na kufundisha kwa kila hatua. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi, Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusearch Chemchem ya Simulizi. Si vibaya kama utacomment, kusubscribe na kulike ili wao kwanza kupata simulizi zote ambazo zinakuwa zinawekwa katika uwanja wa YouTube. Basi tunaendelea na sehemu tulioishia. Basi baada ya mvutano mkubwa kutokea kati ya Derek pamoja na Suzi, ni baada ya Derek kupokea simu kutoka kwa mteja wake aliyetambulika kwa jina la Mage, ndipo Suzi wivu ulipomjaa akaamua kumpokonya Derek simu na kuanza kuongea na yule mteja. Yule mteja alijisikia vibaya sana, lakini mwisho wa siku Derek alifanikiwa kumpokonya Suzi simu na kwenda nje na kuongea na mteja wake. Lakini mteja yule alionekana kukasirishwa sana na tabia ya Suzi aliyoionyesha, kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi ya biashara tu. Basi baada ya mteja kukata simu, Derek hakusema neno lolote. Alinyanyuka ile sehemu ambayo alikuwa amekaa, alinyanyuka kwa hasira, akaingia ndani kwa hatua nzito, huku akitikisa kichwa kwa kuonyesha kukerwa kupita kiasi. Suzi anasema, mimi nilibaki pale nikiwa bado na hasira zangu tu, lakini moyoni kulianza kuingia na hofu kidogo. Derek alipoingia ndani alianza kuzunguka huku na kule kama mtu aliyepoteza kitu cha thamani sana. Kisha ghafla akasimama na kusema kwa sauti ya juu, akasema, Suzi, huu wivu wako wa kijinga utanimaliza mimi. Kwa nini sasa unafanya hivi? Unajua ni kitu gani ambacho umenipotezea? Unajua ni hasara kiasi gani ambazo umeniingizia kwa siku hii hapa leo? Suzi anasema, nilishtuka kusikia maneno yale. Derek akaendelea kuongea. Aliongea huku akiwa amegeuka kunitazama moja kwa moja. Akasema, Suzi, umefanya nini mke wangu? Umeharibu biashara yangu. Yule mteja ambaye ulikuwa unampa maneno mabaya, maneno makali, maneno ya kejeli, alikuwa anakuja kununua bidhaa nyingi sana pale dukani kwangu. Na pesa ambayo ungekuja kununua siku ya kesho ni pesa ambayo ingeweza kunisaidia kwa mambo mengi sana katika biashara yetu. Suzi, Derek alipiga mkono ukutani kwa hasira, huku akiendelea kujilaumu. Derek akaendelea kuongea. Akasema, Suzi, lakini kwa sababu ya tabia zako za kijinga na wivu wa kijinga usiokuwa na sababu, kwa sababu ya wivu wako usio na mipaka, kila kitu kimeharibika Suzi. Suzi anasema, nilijaribu kusema kitu lakini Derek hakuniacha niongee. Akasema, Suzi, hii si mara ya kwanza Suzi. Yaani kila siku kumekuwa na malalamiko, kila siku kumekuwa na masharti mapya. Yaani umeanza kuniletea masharti hata katika kazi yangu. Yaani unataka kusimamia biashara zangu kwa hisia zako binafsi Suzi. Derek alitikisa kichwa kwa masikitiko na hasira kwa pamoja. Akasema, Suzi mke wangu, mimi nafanya biashara, nakutana na watu aina tofauti, wanawake kwa wanaume. Huwezi kunizuia kuongea na wateja wangu eti kwa sababu tu ya wivu wako. Sauti ya Derek ilianza kubadilika, na kwa wakati huu ilikuwa ni ya uchungu ndani yake. Derek akaendelea kusema, akasema, Suzi, unadhani maisha yanaendeleaje? Unadhani tutaishije? Unadhani hizi pesa zinatoka wapi? Au unataka tuishi tu kwa kupendana na kuangaliana usoni tu bila hata kula? Tutakula mapenzi Suzi? Tutakula upendo? Tutakula wivu ambao unaonyesha kwa wakati huu? Derek alinisogelea kidogo, alinionyesha wazi jinsi alivyoumia, namna alivyokasirika. Bado akaendelea kusema, akasema, Suzi, nimevumilia mambo mengi sana. Yaani mengi sana, lakini kwa wivu wako naona sasa unavuka mipaka. Yaani unaanza kunigharimu, si kihisia tu, hata kifedha pia. Basi baada ya Derek kuongea maneno hayo, kulikuwa na ukimya mzito ndani ya nyumba yetu. Hasira yake ilikuwa wazi, na kwa mara ya kwanza nilianza kujiuliza kama kweli nilikuwa nimezidisha wivu wangu au nilikuwa sahihi kutetea penzi langu. Maneno ya Derek yaliniumiza sana, lakini sikutaka kubaki kimya. Nilimwangalia Derek kwa macho yaliyojaa hisia
Nikavuta pumzi ndefu kisha nikaanza kujitetea. Nikasema, lakini Derrick, mimi nilikuwa najitahidi tu kulinda penzi letu. Sauti yangu haikuwa ya juu sana kama yake, lakini ilikuwa imejaa uzito wa kile nilichokuwa nakihisi. Nikamwambia Derrick, sio kwamba nataka kukuingilia kwenye kazi yako. Hapana, najua unafanya biashara na ninaheshimu hilo pia. Nilisimama kidogo nikamwangalia kwa macho ya kuomba aelewe. Nikaendelea kusema. Nikasema, Derrick, lakini si lazima kila biashara ufanye na wanawake. Unajua kabisa wanawake wana vishawishi vingi sana, na mimi naogopa kupoteza mpenzi wangu. Derrick alinitazama kimya, lakini uso wake bado ulikuwa na hasira. Niliendelea kuongea huku sauti yangu ikiwa inatetemeka kwa hivyo hatari sana. Nikasema, Derrick, mimi nakupenda sana Derrick, na ninaogopa kukupoteza, na ndio maana wakati mwingine nafanya vitu ambavyo vinaweza kuonekana vibaya mbele yako, lakini ndani yake kuna hofu tu mpenzi wangu. Baada ya kusema maneno hayo, nilishika kifua changu kidogo nikionyesha kile kilichokuwa kinaendelea moyoni mwangu. Nikasema, siamini kwa urahisi Derrick. Si kwa sababu wewe ni mbaya, bali kwa sababu ya maisha niliyopitia. Nimeona mambo mengi sana na sitaki kuumia tena. Suzi, mimi sijaipata upendo wa baba, yani kuupata upendo wako tu wewe. Nahisi kama nimeupata upendo zaidi ambao nilitakiwa kupata kwa baba yangu. Naogopa kupoteza. Unajua fika kwamba mimi nimelelewa na mama peke yake. Suzi anaendelea kusema. Anasema, nilimsogelea taratibu Derrick, nikamwangalia kwa jicho la upole. Nikasema, mpenzi wangu Derrick, jaribu kunielewa hata kidogo basi. Mimi sipigani na wewe, bali napigania kile tulichonacho mpenzi wangu. Lakini baada ya kusema maneno hayo, kulikuwa na ukimya mfupi, lakini bado haikuwa wazi kama maneno yangu yangebadilisha Derrick au bado ningekuwa na hasira. Basi baada ya maneno yangu chumba kilitawaliwa na ukimya mzito. Derrick hakujibu mara moja. Alibaki kunitazama tu, huko macho yake yakiwa yamejaa hasira na kitu kingine ambacho sikuweza kukielewa kwa haraka, labda maumivu au kuchoka na tabia yangu. Lakini nilihisi kama maneno yangu hayakumgusa kabisa. Derrick alitikisa kichwa kidogo, siko kukubaliana na mimi, la hasha, bali kama mtu aliyekuwa amechoshwa na hali nzima ambayo ilikuwa inaendelea. Bila kusema neno lolote, Derrick aligeuka akaenda moja kwa moja kitandani, akajilaza kwa nguvu kidogo kana kwamba alitaka kuikwepa dunia nzima kwa muda huo. Derrick alilalia upande wake, akanipa mgongo. Hakuniangalia tena, hakusema kitu. Na hapo ndipo nilipoelewa. Nilielewa kwamba hasira yake haikuwa ya kawaida. Ilikuwa ni hasira nzito sana. Ilikuwa ni hasira ya ndani, na kwa mara ya kwanza tangu nimjue Derrick alinikasirikia bila hata kuogopa. Derrick alichagua ukimya badala ya maneno. Nilisimama pale kwa muda nikimtazama mgongo wake, nikihisi umbali kati yetu ukiongezeka hata kama tulikuwa ndani ya chumba kimoja. Basi asubuhi ilipofika, hali ilikuwa tofauti kabisa. Niliamka na kukuta Derrick tayari amejiandaa na kuondoka. Yani aliondoka hata bila kunipa nafasi ya kuongea naye. Nikaanza kujiuliza, yani Derrick, hii tabia kuondoka bila kuniaga imeanza lini? Yani ina maana mimi kuongea na wewe mteja wake Mage ndio akasirike kiasi cha kuomba asiniage? Hapana, haiwezekani. Kweli Derrick, yani uondoke bila kuniaga mimi? Labda mimi kama sio Suzi. Nilijisemea kwa hasira. Nikasema, Derrick, unaondoka kimya kimya kama vile mimi si kitu kwako, si ndio? Hasira zikazidi kunipanda kichwani. Sikukaa sana pale nyumbani. Niliamua kumfuata huko kazini kwake Derrick. Basi nilifika haraka kazini kwa Derrick, huku moyo wangu kidunda kwa hasira na mawazo mengi kichwani. Lakini nilipokaribia kufika pale alipokuwa anafanya biashara yake Derrick, kila nilichokiona kilizidisha moto ndani yangu. Derrick alikuwa amesimama akimuuzia bidhaa mwanamke mmoja. Walikuwa wakiongea kwa utulivu, na yule mwanamke alikuwa anaonekana mchangamfu, hata sauti yake ilikuwa laini kama mtu alijipendekeza. Hapo ndipo hasira ziliponishinda kabisa. Bila hata kufikiria mara mbili, nilimvamia yule mwanamke. Nilisogea kwa kasi, nikamkaribia yule mwanamke na kumpokonya ile bidhaa aliyokuwa anataka kununua. Nikaitupa ile bidhaa chini kwa nguvu. Tena nikaanza kumwambia. Nikamwambia, hivi wewe mwanamke, kwani hakuna sehemu nyingine kununua vitu hadi uje hapa kwa mpenzi wangu? Nilisema kwa sauti kubwa yenye hasira. Watu waliokuwa karibu walianza kugeuka kunitazama. Sikuishia hapo. Nikasema, mtizame kule. Yani unarembua tu sauti yako. Unaangaza tu macho yako yao makubwa. Unafikiri sifahamu mnachofanya? Niliongeza kuongea kwa ukali, nikimtazama kwa jicho kali yule mwanamke. Yule mwanamke alishtuka. Alirudi nyuma kidogo kwa hofu na kwa mshangao pia. Na ndani ya muda mfupi, eneo lile likaanza kujaa watu.
Kila mtu alitaka kujua ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea katika eneo lile. Kulikuwa na sitofahamu, kelele na macho yote yakielekezwa kwetu. Yule mwanamke alisimama kwa muda. Alionekana kushangazwa na tukio lile, lakini hakukimbia wala hakupaza sauti. Alinigeukia kwa utulivu, kisha akasema kwa sauti ya heshima lakini yenye msimamo. Akasema, dada samahani, kwani mimi na wewe tuna ugomvi dadangu? Au mimi na wewe tunafahamiana? Au tumeshawahi kuonana hapo kabla? Maneno yake yalinituliza kwa sekunde chache, lakini bado hasira zilikuwa zimenitawala. Yule dada akaendelea kusema. Akasema, dadangu sikiliza nikwambie, haijalishi huyo Derek ni nani kwako, lakini kila mtu ananunua kitu anachokipenda na mahali anapopaona panamfaa. Hii ni pesa yangu dadangu, sipangiwi kitu cha kufanyia. Nanunua sehemu yoyote na kitu chochote ninachokitaka, na nitasimama katika duka lolote imradi tu nikiwa na pesa yangu. Watu waliokuwa wamekusanyika walianza kunong'ona chini kwa chini. Yule mwanamke hakutaka kubishana zaidi. Aligeuka taratibu, akamwangalia Derek kisha akasema, "Oh Derek, samahani sana kaka. Sikujua kama biashara yako ina watu maalum wa kununua bidhaa zako." Maneno yale yalikuwa na uzito, si hasira, bali ya kuonyesha kukata tamaa. Na baada ya hapo, yule mwanamke aligeuka na kuondoka taratibu, akaelekea sehemu nyingine kutafuta bidhaa ile ile ambayo alikuwa anataka kununua kwa mpenzi wangu Derek. Watu waliokuwa pale walibaki wakitazamana, wengine walitikisa vichwa, wengine wakinong'ona kwa mshangao. Na mimi pia Suzi nilisimama pale nikiwa bado na hasira, lakini ndani kidogo ya moyo wangu nilianza kuhisi hali imekuwa kubwa kuliko nilivyodhani. Lakini kwa upande wa Derek, sikuelewa kwa wakati huo atakuwa na hali gani. Basi Derek aliniangalia tu. Alisimama kwa sekunde chache, akamwangalia yule mwanamke akiondoka. Kisha ghafla Derek bila kusita alianza kumkimbilia yule mwanamke. Akaanza kuita, "Dada samani, tafadhali naomba usimame kidogo." Derek aliita kwa sauti ya haraka huku akijaribu kumfikia yule mwanamke. Na alipomkaribia, Derek alisema kwa upole na kwa heshima. Akasema, "Dadangu, samani, naomba unisamehe. Ile ni changamoto ndogo tu ya hapa na pale. Nitaifanyia kazi. Tafadhali naomba usichukulie vibaya na ukasita kuja siku nyingine katika duka langu. Unajua mteja kwangu ni mfalme na mteja kwangu wakati mwingine ni malkia. Wewe ni malkia wa biashara yangu. Tafadhali usinikimbie. Wewe ni mteja wangu wa siku nyingi. Sijawahi hata siku moja kukuvunjia heshima." Lakini yule mwanamke hakusimama wala hakumjibu Derek na hata hakumgeukia. Aliendelea kutembea zake kana kwamba hakusikia kitu ambacho Derek alikuwa anakiongea. Hilo jambo lilimwacha Derek akiwa amesimama pale huku akihisi aibu na kuvunjika moyo. Baada ya kuona hakuna majibu, Derek alirudi polepole pale nilipokuwa nimesimama. Uso wake ulikuwa umebadilika. Hakuwa na hasira ile ya mwanzo, bali kulikuwa na utulivu wa ajabu ulioficha kitu kizito ndani yake. Derek alinisogelea, kisha kwa sauti ya chini na utulivu akasema, "Suzi mpenzi wangu, asante sana kwa hichi ambacho umenifanyia. Asante sana." Suzi anasema maneno ya Derek yalinichanganya sana. Sikujua kama Derek alikuwa anamaanisha au alikuwa ananikejeli. Derek bado aliendelea kusema kwa utulivu ule ule. Akasema, "Sasa Suzi mpenzi wangu, tafadhali naomba urudi nyumbani. Usiendelee kuleta drama zako hapa, tafadhali." Sauti ya Derek haikuwa sauti ya juu, lakini ilikuwa kali kuliko kelele. Ilinigusa moja kwa moja katika akili yangu. Watu ambao bado walikuwa pale walikuwa wanatutazama tu, na hali yote ile ambayo ilikuwa inaendelea pale ilikuwa imenigeukia mimi. Na kwa mara ya kwanza Suzi mimi nilijihisi si mshindi tena katika ugomvi ule. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Suzi hadithi isiyoisha. Je, baada ya Suzi kuleta vurugu katika biashara ya Derek, ni kipi ambacho kitafuata? Kumbuke kuwa Derek amemwambia kwamba Suzi arudi nyumbani. Ili kuyajua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Facebook, TikTok pamoja na Instagram napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusearch Chemchem ya Simulizi. Suzi hadithi isiyoisha.